mmoja akuwe ndio anapigana. Mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Kiambu kilichoko eneo la Kamukunji hapa Nairobi umemtaka Rais William Ruto kusikiza kilio chao na kupiga marufuku mipango ya serikali ya kubomoa makazi kwenye kijiji hicho. Wakizungumza baada ya kufanya mkutano na viongozi wa eneo hilo, wakazi hao wamesema hayo ndio maeneo waliozaliwa na hatua ya serikali kubomolea makazi yao itakuwa dhuma ya hali ya juu. Hatutaki kuzubuliwa zizi. Kama ni mambo ya kujijengea, waje tujengee sisi wenyewe. Maana tuko masikini wengi wako hapa, hawana namna ya kufanya. Hawana mbele, hawana nyuma. Je, Bwana Ruto, tumekosea nini? Atuonyeshe ile upendo ile tunamchagua nazo. Tunataka kuendelea na hiyo. Na tutaki watu wakiambia mabio maodoke. Manaondoka niende wapi? Mimi sitaki hiyo kitu kia kuondoka. Hapa ni kama kuniua kwa sababu sina mali itaenda. Tumechagua Ruto kama chief hustler. Sio lazima mabepari ndio wamiliki shamba Nairobi. Hata sisi tuko na haki ya kupewa kiambio mother title deed. Tukishapata vieti anataka kumaliza vijiji. Tunapongeza hilo. Lakini tukishapata cheti, benki zinaweza kubadilisha haya makao na ijilipe. Hiyo ni njia moja ya kuupgrade. Kiambio ni moja. But tunashangaa kwamba kiambio imegawanyika mara mbili. Kuna kiambio ile iko na title deed na kina kiambio haina barua. Swali yangu ni hii. Hii barua ilitoka, hii title ilitoka wapi? Because originally shamba ilikuwa ni ya wanajeshi. Wale walipata hii title walitoa kwa nani na walinunua kwa nani? Na shirika la kina mama viongozi wanaotetea